What do you think is the reason why we broke up? Yeah. You know, it's a good thing. Mimi nilikuacha because huko na nisatisfy kila, let me say kila field kwa kabed na pesa. Okay, na hizo unakuja tu unafanya frog jumps juu yangu. Una hii mimi napenda hii, si hii. Nasikia ukisema hivi ati hivi sijui sasa hadi upepo ikivuka asikia siaje dharau. Ai, najua dawa ya balloon ni sindano, lakini yeah. Sindano yenye nilikuwa nimepewa sijui na shetani ama na Mungu, haikutoboa anything. Okay. Bado balloon yangu imejaa. Sasa hiyo balloon yenyewe kaipendezi hadi sindano hiyo zidunga. That's why sikuwa na psyche ya kuperform. Kwanza kuperform gani wewe? Kuperform, underline the word perform. Performance ulikuwa nayo. Hebu kubali ujui kazi wewe na tuendelee. No, siwezi kubali tu. Ujui ulikuwa unarukarukia mbele yangu na unaenda. I had to run. Niende kwenye napata kile nataka.